Kwa majina mimi naitwa Isaac Daniel Joseph, mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Katavi. Karibu sana. Asante sana. Asante sana. Bila shaka wewe sio mgeni, wewe ni mwenyeji sana hapa. Mgeni mwenyeji. Mwenyeji kwa sababu tunakutana mara kwa mara kwenye vipindi tofauti, lakini pia kwa asilimia kubwa kwenye harakati huko tunakutana sana. Kwa hakika. Bwana, kundi la maafisa usafirishaji ni moja kati ya makundi ambayo yanafanya vizuri sana kwenye maeneo tofauti, lakini pia kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali ambazo zinafanyika. Kundi lenu ni moja kati ya makundi ambayo yanapewa sana kipaumbele. Hebu tupe siri ya mafanikio ni nini? Ni kweli kabisa. Kundi hili la maafisa usafirishaji ni kundi ambalo kiuhalisia katika jamii, ukiachana na kwenye serikali, tumekuwa tukionekana ni watu ambao pengine wanaweza wakasherehesha tukio fulani kama ni sherehe, mambo mbalimbali. Lakini ukija kwenye upande wa serikali pia ni kundi ambalo kwa sasa sio vile walivyokuwa wanachukuliwa kwamba labda ni watu ambao ni wahuni au watu gani. Hapana, ni watu ambao pengine wakipewa elimu juu ya kitu fulani wanaelewa na wana mipango kazi, wana mikakati. Kwa hiyo ni kundi ambalo pengine kwa sasa hivi limejitambua tofauti na zamani walivyokuwa wanachukuliwa. Lakini ukiangalia hata Mheshimiwa Rais kuja kutupa jina la maafisa usafirishaji kidogo ni kutambua umuhimu wa nini tunafanya. Kwa hiyo katika moja na mbili ni lazima kundi hili liwe kundi la tofauti sana, ambalo pengine watu walikuwa wanachukulia kwa namna nyingine kwamba wahuni watu gani, yani hawaeleweki. Lakini hapana, hii ni kazi kama kazi zingine, na ukiheshimu na ukaenda katika misingi ambayo inatakiwa, basi jamii lazima ikuchukue hivyo ambavyo inatakiwa. Lakini kwa ujumla tukiangalia kwenye jicho la kibiashara sasa, kwa sasa hivi biashara ipoje kwa mkoa huu wa Katavi, nini kama maafisa usafirishaji? Kwa mkoa wa Katavi bwana, hali ya biashara kwa kweli niwe mwazi imeteteleka kidogo kulingana na hali ya mafuta. Bei ya mafuta kidogo imekuwa juu, lita shilingi 4,303. Kwa kweli ni kiwango kikubwa sana, hatujawahi kukutana na bei hiyo, tofauti na ambapo labda mafuta yalikata kabisa, mwisho wa siku tukaja tukachukua lita 1.5 naipata kwa shilingi 15,000 mpaka 10,000. Lakini kwa kupitia sheli haijawahi kufika bei hiyo. Sasa hali hiyo inapelekea kwamba wateja wanakuja na mindset kabisa kwamba bodaboda ina bei kubwa, kwa hiyo ni bora akimbilie kwenye bajaji. Sasa inatuwea ngumu. Kwa hiyo tunapata wateja wale ambao pengine anaona kabisa akipanda bajaji kwenda mitaa fulani labda bado barabara hazijawa vizuri, au namna ya kwenda yuko peke yake, inakuwa changamoto. Kwa hapo ndio mlazimu kuchukua sasa bodaboda. Lakini pia ukienda kwenye bei sasa ile ya zamani, sehemu ya shilingi 2,000 ukaenda kwa shilingi 2,000 hiyo hiyo kwa bei sasa hivi ya mafuta, au unajikuta tayari ina kipato kinashuka, ni kwa sababu baadaye ukienda sheri utajikuta unatumia gharama kubwa mafuta kuliko kipato ulichokiingiza. Kwa hiyo of course biashara imekuwa ni ngumu sana kwa upande wa sisi maafisa usafirishaji ukilinganisha na zamani. Kwa wakati kama mwezi wa 5 wa 6 ilikuwa ni muda sasa pamepambazuka, kila mmoja kama ni kuvuna ameshavuna. Yani mtu hataki usumbufu, akifika gari haijajaa anachukua bodaboda tunaondoka. Sasa hizi sehemu ya shilingi 30,000 25, maana yake mkizungumza sasa inafika mpaka 70 laki. Sasa inakuwa ni ngumu sana, inabidi sasa avumilie kuchukua usafiri huo ambao labda pengine gharama yake inakuwa chini. Kwa hiyo kiujumla hali ya biashara sio nzuri sana. Na matajiri wetu, kwa wale ambao pengine wana pikipiki za mkataba, ingelikuwa kuna uwezekano tungeangalia namna gani ya kuwapunguzia hata viwango hawa ambao tumewapa pikipiki hizi za mikataba, kwa sababu sasa hivi hali ni ngumu kwa kweli. Kwa hiyo mtu aje apate shilingi 10,000 ya mkataba, aje apate hela mafuta, apate pesa ya kuacha nyumbani, yani kiukweli kichwa kinauma. Hali sio rafiki sana. Sasa namna ya kuwapata hawa wamiliki na kuweza kukaa nao ili kuwapa hii ABC ili tuangalie namna gani ya kufanya kuwasaidia vijana inakuwa ni ngumu. Na ukizingatia pia mikataba, pengine unakuta watu wamefunga na kampuni, mwingine amefunga mkataba na watu binafsi, na wakati wanafanya hiyo biashara
hawakuja kwenye ofisi yako kama mwenyekiti. Kwa hiyo namna ya kuwaita hata kujua kwamba walizungumza vipi inakuwa ni ngumu. Mwenyekiti, kwa maelezo yako hayo sasa yananifanya hata na mimi nitamani kuzungumza sasa. Sawa. Kwenye hili swala ambalo makini na kueleza kwanza ili uelewe. Kwenye hili swala ambalo umelizungumza hili la mikataba ni moja kati ya jambo zuri sana. Ndio. Kwa hiki ambacho kimetokea, upandaji wa gharama za mafuta, lakini pia bado bodaboda wako wale unaoongoza wanaumia kutokana na mikataba ambayo wameiweka. Labda pengine umewaza kufanya nini kwa wakati ujao hata kwa madereva bodaboda wengine, kwa sababu sasa hivi umeeleza wazi kabisa inakuwa ngumu kukutanisha kwa sababu hawakukutana moja kwa moja kwenye ofisi na vitu vingine vya hivyo. Tunaendelea kutoa elimu kama hivi kupitia vyombo vya habari, lakini kupitia vikao mbalimbali kuambia ni bora hata kama mnaenda kwa mwanasheria, lakini at least basi mnapita kwenye ofisi ya mwenyekiti na kushirikisha. Mimi naweza nikasimama pande zote mbili kati ya mteja na huyu afisa usafirishaji, na kuwa mpatanishi, lakini mpaka inafika hatua mtu anachukuliwa chombo chake, kuna process ambazo zinakuwa zimetumika. Lakini ukienda kwa mwanasheria, yeye anasimamia sheria inasemaje, umelaza siku 2 kama ulivyokubaliana mwenyewe au siku 3 ulivyokubaliana, haijalishi kwamba pikipiki umekaa nayo miezi 10 na itakiwa baada ya miezi 14 umemaliza, tayari wewe umeshavunja nini mkataba. Lakini mwenyekiti, mimi kama mlezi nasimamia hayo. Sasa ugumu unakuja hapo, tayari tajiri yeye anajua kabisa nikienda kwa huyu bwana anayeniambia kwamba twende kwa mwenyekiti, atakuwa upande wa huyu afisa usafirishaji. Basi kama unaenda kufunga mkataba nenda wewe, ila mimi kwa huyo mwenyekiti siendi, mimi naenda kwa mwanasheria. Kijana anataka chombo, akusikilize huyo mwenyekiti au aende kwa mwanasheria ili apate chombo, moja kwa moja naenda kwa mwanasheria. Kwa hiyo tayari inakuwa ni ngumu, lakini kwa kuwa najua tunapambana, tumeingia kwenye chama hiki, tumekuta hakina chochote. Kwa hiyo of course ni vitu ambavyo tunaanza. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tunakoelekea ni kuzuri, kwa sababu tayari katiba imeshakamilika na ipo wizarani, na tuliambiwa tufanye marekebisho kadhaa, kwa tukamaliza na tukatuma tena upya, kwa tunaendelea kufanya nao mawasiliano, kwa sababu unajua ile wizara ya mambo ya ndani inakusanya mambo mengi sana. Kwa hiyo mezani unakuta una document nyingi, kwa hiyo unapokuwa unawakumbusha kidogo mambo yanaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo nategemea sasa ikishakuwa imerudi tukafungua akaunti tayari, kwa tuna uwezo wa kwenda hata benki tayari, tunaomba mikopo ile ambayo tayari tunamwambia baada ya mwanachama, sasa wewe kama ni mwanachama lipia ada ya wanachama, lakini pia lipia 20% au 15% kulingana na benki husika. Tayari tutapata mikopo kutoka benki ambayo tayari inakuwa ni rahisi, na ukiwa unaendelea kulipa benki hawanaga mambo mengi, kwa sababu unaonesha nia ya kulipa, wanakuwa wavumilivu. Sasa hii inakuwa ni ngumu mimi kwenda kwenye kampuni au kwenda benki kujaza mkataba, kwa sababu unamdhamini yule mtu wewe kama mwenyekiti kupitia chama chako. Sasa chama sio maneno, chama ni document. Unaambia sasa lete cheti chako cha usajili, huna cheti, kwa hiyo baki unaonekana kama muhuni. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo wavumilie, tuendelee kuvumiliana, na wakati wote tunafanya mawasiliano na tunaendelea kuasisitiza wakamilishe kwa uharaka sana. Nitamani mwezi wa 6 huu angalau basi katiba imeshakamilika, tunapoelekea kwenye mkutano mkuu basi tuje tuizindue katiba, tufungue akaunti, tuanze process za namna gani ya upatikanaji wa mikopo sasa kutoka ofisi ya bodaboda mwenyewe. Kidogo tunaanza kuregeshea gharama tuseme. Gharama. Ndio. Sawa, lakini mwenyekiti hapo pia kwa baadhi ya wale vijana ambao wanapatiwa pikipiki na matajiri, baadhi ya matajiri kuna kuaga na sintofahamu pale ambapo huyu dereva ananyang'anywa chombo cha moto, labda pengine bado miezi 2, labda aliugua, alafu unakuta kwamba anasema kwamba nipatie pikipiki yangu kwa sababu umeenda nje ya makubaliano. Kesi kama hizi nataka kufahamu kwa upande wako, huwa unakabiliana nazo vipi na zipo kwa kiasi gani pia? Kiukweli kesi za namna hiyo, kama sijasahau, kuna watu kama 2 kama sio 3 wameshanifuata. Na katika kunifuata tayari niliwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwanza ni kuhakikisha tunamuita yule aliyempa mkataba na huyu aliyepewa mkataba, kwa tunawasikiliza pande zote mbili. Tukishasikiliza pande zote mbili, ni kwa sababu aliugua. Kwa hiyo kama aliugua, lakini mbaya zaidi sasa ule mkataba unakuta ukiusoma ni busara tu itumike. Yaani hakuna kipengele ambacho kinamlinda huyu dereva.
Yaani yeye sema usipofanya, lakini hakuna hata kipengele kinachosema basi ikionekana kwamba ulitoa mkataba, umeenda umeongea na mke wako au na mume wako, ukaamua kumnyang'anya pikipiki huyu mtu, inatakiwa mrudishie fidia yote. Hakuna hicho kipengele. Ila ukilaza bila taarifa, pikipiki itachukuliwa. Ukitoa dai waka, pikipiki itachukuliwa. Yaani mambo yote yanamlenga dereva. Kwa ndio maana tunashauri ni bora tukipitia ofisini huku na sisi tunachombeza kwetu, lakini then tunaenda kwa mwanasheria, tunagonga muhuri, basi maisha yanaendelea. Lakini sasa changamoto ndio hiyo. Unamwambia tajiri kwamba twende kwa mwanasheria, anakuambia mimi nani kwa mwenyekiti mimi huko siendi. Anajua kwa mwanasheria hapa yata atakachozingatia pointi yake ni kwamba anadaiwa. Yaani issue ni kwamba na nini anadaiwa. Mkataba unasema siku 3 bila taarifa. Huku akipiga hesabu labda alilaza mwezi huu kwa changamoto hii, mwezi mwingine akalaza siku 2, akija akijumlisha anapata labda deni la mwezi mzima. Lakini sio mwezi mfululizo ule. Ni mwezi mzima kwa kuchukua siku hizi za kila miezi. Akija kujumlisha anadaiwa 300,000. Mkataba unasemaje? Siku 3 bila taarifa. Mwisho wa siku mwenyewe ukisoma ukiangalia hapo unasema kweli tajiri mstaarabu. Mwezi mzima kwa unadaiwa alafu unasema umeonewa, inakuwa changamoto. Lakini kama mmeweka vipengele hivyo kwamba endapo akiugua akitoa taarifa, na mimi nategemea sasa tukishasema kwamba ukitoa taarifa ni lazima aniambie mimi mwenyekiti ninaugua. Nauguza. Njoo lete pikipiki, tajiri njoo hapa. Huyu bwana anauguza. Tunafanyaje? Pikipiki ikae kwako kwanza au aitumie mpaka pata atakapokuwa amepona, basi mtarudi tena ofisini hapa tuendelee. Inakuwa ni vizuri, lakini huko mwanasheria hakuna process hizo. Yeah. Mwenyekiti, ni kama wimbi naweza nikasema hivyo. Ndio. Kuna wale vijana ambao wanakuta amejifunza usiku, asubuhi tunakutana naye barabarani. Kwa mfano hata sisi hapa tuna uwanja. Ndio. Ukija jioni mida fulani ambao hawafanyi mazoezi, unakutana na vijana ambao wanajifunza pikipiki hapa. Asubuhi ama usiku huo unakutana naye barabarani. Hivi hawa tunawezaje kuwatambua? Yaani kwamba huyu bwana hajakizi vigezo vya kuingia barabarani kwa ajili ya kupakia abiria. Hawa vipi tunakabiliana vipi na hawa? Yaani amepewa chombo asubuhi, usiku yuko barabarani. Amekutana na ana kampakia, unaona kabisa endesha yake mbona huyu bado. Bado. Of course ni kweli, lakini issue ni kwamba sisi wenyewe jamii ifike hatua tubadilike. Nasema tubadilike kwa namna gani? Ukiweza kujihadhari mwenyewe inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu unajua kabisa ili mtu amekizi vigezo vya kuwa dereva ni lazima awe na leseni ya udereva. Sawa? Sasa kama utaweza ni dereva, leseni yako anayo, panda. Mimi hapa natembea nayo, hii hapa ninayo leseni. Kwa hiyo ukiniomba mimi kwa kuwa najua ninayo, ni lazima tusitopaniki, nitakuonesha leseni yangu hii hapa. Wewe ni bodaboda ndio? Sisi kila siku tunatangaza hapa. Ili awe afisa usafirishaji au bodaboda ni lazima awe amekizi vigezo vyote vinavyotakiwa vya kisheria, ikiwa ni pamoja na leseni, lakini pia kwenye utaratibu wetu wa ofisi ya bodaboda tumesema ili uwe bodaboda ni lazima uwe na kituo maalum. Lakini pia ni lazima uwe na kitambulisho kinachokutambulisha kazi yako. Najua hata ninyi hapa mlipo mna vitambulisho vyenu vya kazi. Na Monaga Kakabeni pale nani Samueli. Unafikia naenda Dodoma, anafika naingia kwenye ofisi yote bila kuwa na viambata vinamtambulisha kwamba huyu ni mwandishi wa habari kutoka media gani, labda Mpanda FM. Nini kitambulisho? Sio nafika anamwambia tu mimi ni mwandishi wa habari, hawezi. Kwa ni lazima uwe na kitambulisho kinachokutambulisha nini? Kazi yako, kwamba wewe ni afisa usafirishaji. Sasa kama ni afisa usafirishaji ndani ya mkoa huu wa Katavi, tunatambua kila siku mwenyekiti anasema ni lazima uwe na kitambulisho kinachotambulisha kazi yako. Kwa hiyo tayari tumeshaanza process ya vitambulisho vya kutambua chama kama hivi hapa unavyoona. Kitambulisho hicho kinajieleza kwamba huyu ni bodaboda wa kituo fulani, lakini anatokea kata fulani, ambapo tayari kama kuna changamoto yoyote ile kuna mawasiliano hapo ya mwenyekiti na katibu. Kwa hiyo moja kwa moja tunajua kabisa huyu ni afisa usafirishaji wa wapi ambaye amefanya tukio hili. Kwa hiyo tayari na kwenye mpango kazi tulionao tunatamani kama afisa wa TRA anavaa kitambulisho chake anapokuwa kazini, afisa wa benki anavaa kitambulisho chake anapokuwa kazini, wewe bodaboda ni nani usivae kitambulisho? Utavaa kitambulisho chako au utakuwa na beji kama hii unaweka popote pale yaani ukitembea kila mmoja anajua kabisa huyu afisa usafirishaji. Kwa hiyo inakuwa hakuna changamoto
ya kuanza kujua kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Lakini changamoto nyingine tumeona hata kwenye night club kuna wengine wamejiidentify kwa kuvaa reflector. Sasa yule aliyevaa reflector kweli yuko salama, yuko vizuri, lakini changamoto inakuja sasa, mteja amepiga vitu vyake pale, kabaki na buku. Anamaliza pale, anachukua boda aliyevaa reflector, yeye anajiamini kazi yake iko vizuri. Anambia bana, hapa kwenda huko shilingi 3000. Wanakuja sasa hao wengine ambao wanaitwa mapopo. Yeye buku analuka nayo. Na wewe umeshataka kitonga. Tayari lazima udandie pale uende. Kwa hiyo bado inakuwa ni ngumu sana namna gani ya kumdhibiti huyu mtu, kwa sababu wewe mwenyewe mteja unaacha bodaboda kwenye kituo, unaenda kuchukua bodaboda wa barabarani au mpitaji. Kwa mwisho wa siku ikitokea changamoto inakuwa ni kazi sana namna gani ya kumpata yule mtu. Na ndio hao wanaotoboa exos, ndio hao wanaokuwa yani wanabadilisha mfumo wa pikipiki. Yani yeye hao ni hasara, na mchana hizo pikipiki kuziona ni ngumu, ila usiku ndio utajua kama hizo pikipiki zipo au vipi. Sasa wakati huo mimi mwenyewe na muda wangu wa kupumzika. Na hatuna askari tuseme kwa upande wa bodaboda kwamba wanafanya kazi hizo usiku, lakini pia ulinzi wetu ni mdogo. Leo nakukamata, kesho nakukamata, wale watu wana ushirikiano kama siafu. Wao nakamata tunakatiza wana wewe. Lakini kwa jeshi la polisi wao ndio kazi yao hiyo. Doria wapo, usalama barabarani wapo. Lakini tukishirikiana, na kushirikiana ni sisi kutoa taarifa kwamba kituo fulani kuna watu wa namna hii au sehemu fulani, manake kuna kikundi ambacho kipo kabisa. Na nimeshawahi kufanya hivyo kwa afande DTO, na nadhani nilimwelekeza kwamba kuna watu wao wanarusha pikipiki, lakini tunautokana ni sisi, nadhani walikamatwa, lakini tayari unajenga uhasama sasa na wale watu. Wewe yani kwamba umemchoma, wanasema umemchoma, unielewa? Sasa tayari inakuwa changamoto, na tayari mtu akienda pale analipa faini, akilipa faini anaachiwa. Nadhani kungekuwa na adhabu ambazo ni kali sana, ambazo pengine mtu akiipata inakuwa fundisho na kwa wengine, inakuwa ni bora zaidi. Kwa sababu mimi sipo kwa ajili ya kutetea watu ambao wanavunja utaratibu na sheria. Hapana, mimi nipo kwa ajili ya mtu ambaye ameonewa. Yaani tukisimama kwamba ameleta hoja ameonewa, ndio kazi yangu mimi ya kutetea. Lakini kuwalea wahalifu wa namna hiyo hapana. Maana yake uhalifu sio tu kuiba, kufanya hata hiyo hizi kuvunja sheria za usalama barabarani ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Hivi mwenyekiti, utaratibu wa kujiunga na kijiwe upoje? Yaani kwa mfano mimi ndio na pikipiki yangu nataka nikajiunge kwenye kituo pale cha Mpanda Hoteli. Sawa. Kwenye kuku pale. Utaratibu upoje? Kwa mujibu wa kanuni za umoja wa bodaboda kwa Katavi, kwanza tunaruhusu wewe ambaye unahitaji kituo uende ukazungumze na wahusika wa kituo husika. Wale watu wao wanawatambua wale watu, pengine wanakuuliza wewe Beni umekuja na nani? Mwenyeji wako ni nani? Unapatikana wapi? Watajiridhisha. Baada ya kujiridhisha watakupa utaratibu ambao sisi ule utaratibu hatujataka tuwaingilie. Kila kituo kina utaratibu wake na gharama kulingana na mazingira ya pale kwenye kituo husika. Mfano watu wamejenga banda, wameweka mazingira mazuri, lakini pia wana mfuko wao. Hatuwezi ukapanga kiwango kwamba itakuwa ni shilingi 50,000, hapana. Ni lazima uende upate utaratibu wa pale. Ukiweza sasa kwa afford zile gharama, basi ujiunge. Lakini utaratibu wetu pia sasa kwa sasa hivi tunasema kwamba huyu mwanachama unayempokea pale, hakikisha kwanza unapata taarifa zake zote za mahali anapokaa, kila kitu. Lakini kingine kwenye gharama atakazokuwa amewasilisha pale, hakikisha shilingi 10,000 ni kwa ajili ya kitambulisho itoke. Lakini pia kuna shilingi 10,000 kwa ajili ya ofisi ya bodaboda mkoa kumtambua. Lakini pia kuna shilingi 10,000 kwa ajili ya ofisi ya kata husika au kanda husika kumtambua. Kwa sababu natambua huyu mtu kwenye kituo husika, atakapopata changamoto watakao kuja kuhusika ni wale viongozi wa kata, ambao kiongozi wa kituo atamwambia kiongozi wa kata, kiongozi wa kata ataniambia mimi, alafu mimi nitamrudisha kwa kiongozi wa kata kwamba nenda kashughulikie hiyo changamoto, au kama ni michango basi nenda kafanya. Sasa yule kiongozi wa kata hawezi kufanya hizo process zote wakati yeye mwenyewe hamtambui, na nimemtambua mimi. Katika swala zima la usalama ni swala ambalo kila mmoja anatakiwa aliangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu wewe mwenyewe usipochukua hatua za kinidhamu
inakuwa ni ngumu kidogo. Mfano una balance muda wa kufanya kazi, lakini unaangalia maeneo hatarishi, basi usiende huko. Lakini pia kubeba abiria zaidi ya 2 watatu kwa pikipiki moja, alafu mnaenda sehemu za mbali, hiyo ni sehemu, yani ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yako. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza na kutoa ushauri kwamba kama kuna sehemu unaenda na unatilia mashaka, basi mpitishe yule mtu hata kijiweni, basi angalau hata piga hata picha pale kwamba bwana tunaenda sehemu fulani. Lakini pia ukiweza kumchukua mtu mmoja mkaambatana naye, sasa yani wewe ni mtu wako, alafu yule dereva abiria wa pili, basi mnakwenda kwa ajili ya usalama, inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini tumekuwa tukishirikiana na jeshi la polisi tunapoona viashiria, lakini tunapopata taarifa za namna hiyo tunatoa, na kwa kweli jeshi la polisi wamekuwa msaada kwetu, na tunapopata taarifa wanafika kwa wakati. Kwa taarifa nyingi ambazo tunakuwa tunawapatia, kwa kweli umekuwa ukitoa ushirikiano. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi amekuwa akifanya kazi kubwa sana yeye na timu yake. Kwa hiyo kwenye swala la usalama tunachokiwaza ni kwamba tunaangalia gharama ya kuweka ulinzi mwingine binafsi, ni kwamba kufunga zile GPS. Kwa hiyo pikipiki zifungwe GPS ili sasa inapokuwa imechukuliwa, maana yake mtu anaweza kai-track na akaipata pikipiki hata kama imeibiwa au umefanywa uhalifu, mtu akaenda, lakini kwa wao umepona, bahati nzuri unaweza kai-track ile pikipiki na ikapatikana. Sasa inatakiwa wamiliki na matajiri wanaotoa, lakini benki zinazokuwa zinatoa labda pikipiki hizi, basi kwenye gharama waainishe na hizo, na hivyo vifaa vifungwe kwenye pikipiki ili kuweza kupunguza basi uhalifu. Watu wakishagundua kwamba wakichukua pikipiki wanapatikanika muda wote, inaweza kupunguza uhalifu. Okay. Yeah. Sawa, kupitia 0621780663. Anasema sawa, anasema pongezi kwa afisa usafirishaji ndani ya mkoa wa Katavi kwa maelezo mazuri, ila kuna sehemu sijaelewa, maana yeye ni afisa usafirishaji. Anasema maana kama yeye afisa usafirishaji ila hajakizi vizuri, mara papa akakutana na trafiki au polisi akaulizwa leseni akawa hana, ila baadaye akalipa akawa huru. Je, hapo kosa litakuwa wapi? Upande mwingine unaweza ukawa umekizi vigezo, ila baadaye unaweza kukamatwa bila kosa lolote na kuachiwa hadi pesa. Maana wengine askari wanakamata, wanasema wanakamata nao nakuta hata kitambulisho hawana. Ni Abelino, bila shaka umeelewa ninachomaanisha. Asema unaweza kuwa umekamilika lakini ukakamatwa na pesa ukatoa. Mpaka unatoa pesa maana yake hujakamilika. Yaani wewe kama umekamilika maana yake huwezi kutoa pesa yote. Ila ukiona umetoa pesa maana yake hujakamilika. Yeye anaweza akasema kwamba amekamilika, mfano ana leseni ndio, lakini pikipiki yake haijakamilika. Kwa maana hana side mirror ambalo ni jicho lake la tatu. Hana helmet, ni usalama wake, kwa sababu anapokuwa anaendesha labda umevaa helmet lakini helmet ile hujafunga mkanda, lakini pia haina kioo, mdudu anaweza kupiga kwenye jicho, tayari ukaachia hata steering, unaanza kujikuta kwenye macho, tayari unaenda kuanguka, na kule unakoenda kuanguka unaenda kusababisha ajali na wengineo wanaokuwa wako nyuma yako au mbele yako. Kwa hiyo sasa askari anapokamata akakuuliza leseni unayo, lakini hivi vingine hauna, bado hujakamilika. Kwenye swala la kukamilika kwenye pikipiki kwa kweli ni swala mtambuka sana, ni vile tu busara inatumika hivyo, lakini yeye ni afisa usafirishaji, sasa anafanya biashara ya usafirishaji. Ni lazima awe na leseni ya biashara kwa mujibu wa kanuni za usafirishaji ambao ni LATRA, kwamba wewe umehalalishwa kufanya nini? Biashara. Lazima uwe na leseni ya biashara. Lakini chombo chako, je, umekikatia bima? Bima ni kwa ajili ya nini? Bima ni kwa ajili ya yule mtu ambaye labda unaweza kwenda kumsababishia ajali, au chombo unaenda kukisababishia ajali. Sasa ile bima ndio inatakiwa isimame badala hiyo, lakini ukuta chombo hicho hakina bima. Lakini kwenye sheria za nchi sasa ni kosa kisheria kuendesha chombo cha moto kama hakina bima, maana yake hakijasajiliwa. Hakina LATRA, maana yake hakijasajiliwa kufanya biashara. Na pikipiki zote zenye plate number nyeupe, maana ni commercial use, maana yake lazima ziwe na nini? Na leseni ya biashara au bima. Sasa vyote hivyo havipo. Ila yeye akiwa amefunga side mirror, amevaa helmet, ana leseni ya udereva, lakini hana leseni ya biashara kwenye sheria za usalama barabarani, lakini ni kosa. Kwa anapoambiwa kwamba huna LATRA, yeye kwake sasa huyu dereva ambaye elimu hiyo hana,
tayari anachukua kwamba amefanyaje, ameonewa. Lakini chombo kama hakina bima ni kosa, kwa sababu kisheria utakapomsababishia ajali yule mtu wa tatu akakupeleka mahakamani, inatakiwa mlipe fidia za matibabu, na kama ni kiungo umemsababishia ulemavu wa kudumu ni lazima uwajibike. Lakini kama ungelikuwa na bima tayari na haki zako unazijua namna gani ile bima inaweza kumlipa yule mtu, tayari wewe unakuwa umejiepusha na hiyo adha ya kumlipa yule mtu. Lakini kwa kuwa mtu anakuwa hajui na ni mazoea, tayari vikija vitu vya namna hiyo, mtu anakunja ngumi akwambia mimi nimekamilika, nina leseni, nina side mirror na elementi, lakini kumbe kuvaa talapa ni kosa kisheria, kwa sababu unatakiwa uvae kiatu ambacho kinafunika mguu, au kama ni sandals na mkanda nyuma, ili kuepusha, unaweza kukanyaga pedo ya breki ikatereza, tayari ukashindwa kushika breki na tayari ukaenda kusababisha ajali. Sasa askari lazima unapokumbusha lazima kupiga hata hiyo faini. Lakini sambamba na hilo, natamani sasa niseme na mimi niwaalike pia. Nakumbuka kila mwezi wa 6 ya mwaka huwa tuna matukio mbalimbali ambayo tunafanya. Mwaka jana tulifanya tukio moja ambalo kama hamkulipata au mlilipata kwa kuchelewa, basi naomba mwaka huu sasa mlipate kwa ukubwa zaidi, na nimetamani ili watu wote sasa wajue, hasa maafisa usafirishaji na wadau mbalimbali. Mwaka jana tulikuwa na tukio la uchangiaji wa damu sisi kama bodaboda, lakini pia tulikuwa na zoezi la kwenda kuwaona wagonjwa hospitali ya Rufaa Rungwa, lakini pia tukaenda kuwaona wahitaji ambao ni watoto yatima pale kituo cha kulelea watoto yatima kwa Lakwacha. Jambo lile tulilifanya ni kwa sababu gani? Tunatambua na sisi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kama jamii inatuchukulia sisi ni wahuni, sisi ni watu gani? Sisi hatupo hivyo. Sisi tunaishi na jamii vizuri na tunarudisha yale matendo ya huruma ambayo tunatakiwa tuyafanye kama binadamu kwa jamii. Kwa hiyo nimeona sasa hili nalo nije niliseme, kwa kuwa nimepata nafasi hii adhimu sana, ambao pengine ningeomba mimi kuja kusema, labda ningetumia gharama kubwa, lakini kupitia haka Kamwanya basi na mimi nifikishe ujumbe kwa watu wangu. Ni kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 6 tutakuwa na tukio kubwa sana. Tukio mojawapo ni tutakuwa na zoezi la kwenda kuwaona wafungwa. Kwa nini tunaenda kuwaona wafungwa? Tunatambua na sisi wale wafungwa ni sehemu ya jamii. Si wote wana makosa ya kuwemo mle, lakini tunatambua kwamba ni namna gani ambavyo watu wanakuwa wamechunguza, wameona, basi hatia imekukuta, umekaa pale. Kwa tunatambua mle kuna bodaboda wenzetu ambao wako mle, na sisi tunatambua ni wafungwa watarajiwa. Sababu unaendesha chombo cha moto, una leseni, unaweza kumgonga mtu, lakini sheria ikatafasirika kwamba ikatafasiriwa umeua kwa kusudia, kwa sababu umeingia barabarani kuna mafunzo, tayari ukakutana na hukumu hiyo ya kwenda mahakamani na ukahukumiwa kwenda magereza. Kwa hiyo tunakwenda kuwaona wafungwa ikiwa ni sehemu ya kuangalia na kufanya matendo ya huruma. Lakini kubwa zaidi tutakuwa na zoezi letu lile la uchangiaji wa damu. Tunajua kabisa damu ni 75% ya mwili wa binadamu ni damu. Maji damu. Hapo nikumbusha kidogo shuleni kule. 75% ya mwili wa binadamu ni maji. 25% ndio damu. Sasa tunatambua kwamba damu inapotea sana, na 85% ukiangalia takwimu, maafisa usafirishaji wanapoteza damu nyingi sana. Sasa tuna wake zetu, tuna watoto zetu, tuna wadogo zetu, tuna baba zetu wanapoteza damu na wana uhitaji wa damu. Inakuwa shida sana pale unapofika hospitali. Kama mwaka jana nimeuguza mtoto wangu, nafika pale ameongezewa damu, ili nipewe ruhusa naambiwa lete watu 3 pale watoe damu ndio mtu wako aondoke. Kila ukitafuta ili ununue, hata kununua damu haiuzwi. Kwambia damu sisi hatuuzi, sisi tunataka mtu aje atoe damu ili mtu wako afanyaje, aondoke. Kwa kweli kuna bodaboda wa madukani walikuja pale, kasema mwenyekiti, hiyo haina shida, tunakuja chapo hapo. Wakaja wengine stendi pale, akaja mwenyekiti, tunakuja. Kwa kweli mimi binafsi pale niliwachukulia watu tofauti sana. Yaani mpaka leo hii wale watu wanaishi ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, kwa kitendo walichokifanya kwa mtoto wangu mimi. Niliona ni watu tofauti sana. Yaani mtu anatoa damu yake kwa sababu ya mtoto wangu mimi. Kwa hiyo nikaona kabisa hii ni kampeni ambayo itakuwa ni endelevu mpaka pale itakapotoka madarakani. Kwamba kila mwaka, na ikiwezekana kanda zingine, kama tutaona kabisa kwamba mwaka huu sijatoa damu, lakini sasa nawiwa kutoa damu, tunatengeneza program, tunakwenda tunatoa damu. Sio mpaka tusubirie mwaka mzima. Hapana. Tunajua tone moja la uhai la damu linaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya jamii
tumewiwa, tutakwenda kutoa damu tarehe 25 na itakuwa ni hamasa kubwa ambayo tunaendelea nayo, na tunawakaribisha bodaboda wote na wananchi kwa ujumla ambao wanawiwa kutunga mkono katika swala hilo. Lakini kabla hatujafanya mazoezi hayo, ili kuweza kuhamasisha watu, tumeandaa michezo mbalimbali. Michezo mbalimbali itakuwepo pale. Kutakuwa na zoezi la kuvuta kamba, tutakuwa na kukimbiza kuku kwa upande wa maafisa usafirishaji, lakini pia tumeenda mbali zaidi, tutakuwa na timu ya bodaboda mkoa wa Katavi, timu ya mpira wa miguu ambayo sasa hapo nadhani kitaenda kupigwa pale uwanjani, kitakuwa ni kipute kweli kweli. Yani pale tunategemea kualika watu wetu ambao ni kama maji yani hayaepukiki, yani usipoyanywa utayanao, usipoyanao utayaoga. Hivyo kwa ndugu zetu jeshi la polisi wajiandae sana, tunategemea kualika na imani watakubali mwaliko wetu. Tunataka tucheze nao. Lengo ni nini mpaka kuamua kucheza na jeshi la polisi? Kuna watu ambao tayari mindset zao zimeshachukuliwa kwamba jeshi la polisi au polisi ni wabaya. Lakini pamoja na ubaya wao wanatusaidia katika mambo mbalimbali. Ukumbuke hata mtoto wako ameamka amekufa ndani, utamwita tu yo polisi. Utampigia tu. Utampigia tu polisi. Pikipiki imeibiwa, utampigia tu simu polisi, utaenda polisi kutoa taarifa. Kwa hiyo hawaepukiki katika ofisi zao, katika biashara zao. Basi wasituache, wasitupe mkono, watupe ushirikiano, kwa sababu na sisi ni sehemu ya jamii. Tunaamua kufanya hivi ni kwa sababu tu ya upendo ambao tulionao kati yetu sisi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe watu wetu ambao tayari watapita katika vituo kwa ajili ya kuchangisha michango hiyo, bodaboda wenzangu, tuunge mkono, tuwasapoti ili tuelekee sasa kwenye sherehe hizo tukiwa tuko vizuri, na tunapokwenda kupeleka zawadi mbalimbali kwa wahitaji wetu ambao ni magereza pale, basi na wao wajisikie, waone kama kundi hili la bodaboda nao linawakumbuka kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kusema hivyo, kama kuna mtu atakuwa anahitaji mawasiliano yangu, basi nitatoa kwa wale ambao pengine hawapati nafasi ya kuhudhuria vikao. Kama una simu kubwa, simu janja, unaweza ukanitumia message kwenye namba yangu ya kawaida au namba ya WhatsApp ili nikuunge kwenye grupu basi la bodaboda ili kuweza kuendelea kupata habari mbalimbali. Basi nadhani niweze kutaja namba zangu za simu. Karibu. Namba zangu za simu ni 0767 96 24 71. Lakini pia namba nyingine ya Halotel ni 06 21 46 24 71. Tarudia tena. 0767 96 24 71. Huo ni mtandao wa Voda. Lakini pia kwa Halotel ni 06 21 46 24 71. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.